Basi kasi mkenyewe kako wapi? Nimebaki kwa nyumba. Umebaki kwa nyumba sasa wewe unanidhoridhoru unadanganya. Hata nimetulia hapa fadhame niachie hapa kazi ati nichune mboga. Ameenda. Ametoka ameenda kutafuta unga si unajua tu ni hali ya maisha. Eh. Niambie sasa. Ah nimetulia tu. Sasa wewe niambie yako tu mazuri ya nyumba niletea by the way kabla mimi nimekumizi ile yangu yote. Sijakuwa na mazuri. Nilikuwa nimechomokea nyumba kwa nyumba naenda huko nitakutee kwa dawa. Sasa sijui kama unaweza nipeleke. Upeleke uende utafute kadawa ama ikuaje? Eh. Yeah. Ah ni sawa hii haina shida. Naweza tu nikakupeleka unajua Saifa dha ametoka anapenda msosi ile mbaya. Sawa. Eh hii haina nguri. Haya tunaomba tena. Ah ni sawa haina nguri. Wapi? Ametoka. Ametoka? Eh. Ndapita fimbo yangu nimechoka kabisa. Nipe fimbo yangu hiyo kama wako. Eh. Bas. Oh, ndipo ameenda kuchukua nayo ng'ombe. Eh. Oh, we. Eh. Mmeshinda. Eh bwana. Mmeshinda tu vizuri leo. Ndio baba. Eh. Hebu toa unga kwa baiskeli. Toa unga kwa baiskeli. Eh. Hmm? Haya. Kumaliza unakuja huku unaniambia venye mumeshinda hapa. Eh? Eh? Baba. Hapo bora. Nini? Hii. Odipo amekuwa hapa na msichana. Odipo mwenye anasoma huyu? Eh.
Baba, nakwambia msichana ni mrembo. Eh. Hata usiseme. Sasa, wewe msichana amekuja akatoka nodi. Yo msichana amekuja akachukua Odipo hapa akatoka na yeye. Amechukua Odipo akatoka hapa na yeye? Ndio. Odipo, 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 Odipo. Eh. Hajafanya kazi yoyote? Eh. Okay. Henda unda vitu. Henda unda. Unataka ng'ombe shuleni ama napeleka mtoto shuleni? Juzi nimeuza ng'ombe zangu mbili kupeleka kijana shuleni. Kumbe nilikuwa napeleka ng'ombe shuleni nikauza ng'ombe napeleka. Mimi nashangaa sana. Hao watu wametoka mbali, wametoka far. From Hey, karibu. Odia. Karibu. Mbali father. Wewe ni mtu wa nani? Bado unapiga kelele. Eh? Yeah? Bado unapiga kelele father. Ana msichana wangu nimeona hapa maneno yameshageuka. Vijana wamekuwa ni kama nyang'au. Wengine wanapiga tu maraundi, wengine nauza ng'ombe kupeleka ng'ombe shuleni. Sijui sasa. I don't know which one of the following are these boys. Vijana asaini hivyo tu mzee. Eh. Mtana huko umetoka wazima? Eh, huko wazima labda hapa. Hata mimi niko msichana wangu. Eh. Kuja kutembelea hapo. Asante sana. Vijana wako hako kweli? Vijana wangu? Odi oni huyu Blackman ameniambia na aliniambia asubuhi anapiga tu maraundi. Halafu Odipo naye nimewaambia wafanye kazi hapo ameenda kutembea. Sasa sielewi shida nini. Eh. Nafinya niko nataka kuwaona. Kuwaona wote? Wamekosa? Hapana. Wameiba? Hapana. Wameiba ng'ombe za mtu? Hapana. Wamerepu mtu? Hapana. Wamefanya nini? Niko nataka kuona kama beshte zangu. Hapana, hawako? Wametoka wote. Ukiwa na jambo mzuri niambie tu, usinifiche. Kwa maana ni ukizaa mtoto ni kama kufuga ng'ombe, naweza ende kaue ikakula nyasi za jirani. Baada ya kuona huyo Odipo. Odipo? Odipo ameniambia ametoka na msichana mwingine hapa, hata sielewi ameenda wapi. Huyo msichana ni rafiki yangu. Oh, msichana rafiki yako mwenye ameniambia huyo. Sana tu sana. Sasa wewe niambie, huyo msichana anasoma? Asomi. Amaliza shule form 4. Sasa Odipo akakutana Odipo, wakaelewana mzee. Unajua watoto wa sasa hivi wakaelewana huwezi ingilia. Hata Blackman ametoka hapa hajaniambia, ameniambia anapiga tu maraundi. Sasa mzee usijali, wakikuja wakaribishe. Unajua ni vizuri kijana akioa, mambo ya shule achana nayo. Unasema mtoto wangu aache shule aende aoe? Sasa si unaona amejoa wasichana. Si utakuwa unaharibu pesa. Heri upate wajukuu. Mimi niache mtoto aache shule. Unajua hakuna kile ambacho unaniambia. Sasa utamfunza na ameoa. Mzee. Na mzee nikuulize na mama wako. Hao watoto waliacha kwa watoto wadogo. Mahangaika nao. Mzee jameni, tena unalia. Na mimi nakuombea. Umeniacha kwa watoto wadogo. Huyu nani huyu amekuwa na mwaka mmoja. Odipo miaka mitatu, Blackman ni miaka mitano. Hadi sasa watoto wamenigeuka. Hujapata mamao? Mama yake alikufa. Wewe unawalinda? Mimi ndo nawalinda. Lakini wewe ni mzee mzuri, haukunywi pombe. Unawalinda vizuri. Pombe? Shafika hapo naharibu. Mimi niache pombe. Unakunywa? Lazima nionje bwana. Nikishaonja hiyo. Ndaribika, kwani mimi ni mandazi muozo? Huu mzee ananiambia nini? Nzuri. Habari ya siku nyingi. Nzuri sana. Tangu ile siku tukutana na wewe, nilikuwa kwako unifukuze. Sina nimeamua nikufukuze. Si ulikuwa unaniambia mambo ya ujinga. Mimi kuna jambo nilikuwa nimesahau kukuambia. Hao vijana wako hao wanapushi na msichana mmoja. Sio rafiki yangu huyo. Mzee. Sasa nilikuwa nataka kukuambia, wapi ukakuja mkali ukanifukuza. Unaniambia nini? Hao vijana wako wawili Odipo na Blackman wanapushi na msichana mmoja. Hao vijana wako hao, msichana mwenye uliona alikuja mnono mzuri huyo ni Odipo, tena ni wa Blackman. Sasa wakikuja kwa boma, jua anakuja msichana mmo, anakuja kuelekea vijana wako wawili. Mzee, unaniambia kuambia na ukakuwa mkali. Unaniambia Blackman na Odipo wanapush na msichana mmoja.
Na huyo msichana ni huyu nani aliniambia kabisa? Aliniambia kijana wangu mdogo huyu aliniambia ya kwamba kuna msichana alikuja kwa hiyo boma. Nataka siku moja nijifiche mahali nipate huyo msichana. Nipate huyo msichana nimuulize kama kweli anataka kuharibu vijana wangu ataniambia. Hapana mzee. Hiyo sasa ndio nilikuwa ndio kuambia. Wewe kaniambia toka. Hapana. Najua mimi kama mzee huanga nasahau na recover na sahau venye ali na recover na sahau na recover na sahau. Sasa miaka pia inaenda msichana wangu. Sasa mzee nimeona nikuambia ukweli. Usikuje ukalalamika trafiki au msichana hakuniambia. Asante. Asante. Wewe umefanya vizuri. Mungu akubariki. Yeah, nimemiss. Siku mingi nimekaa bila kumuona. Hello. Uko wapi? Ya nilikuwa nasema ukuje tukutane mahali kidogo. Itawezekana saa hii? Sawa. Kama okoro marama kijenjele. Kama okoro busama kijenjele. Okoro marama obidima kijenjele. Ochisi abwa moku wanatobi muto kijenjele. Ochisi ejide maka wanatobi mubiri biri. Hapa ndio home. Wacha tu tutulie hapa kidogo. Mzaa ametoka anatokaga na kifungu ya sitting room na tuwezi toa viti. Karibu tu mami. Na karibu. Umesema unajua hapa? Eh. Yeah. Na hapa nani alikuleta hapa? Nani alikuleta hapa? Tulikuwa na huku. Nani? Nani kuulize? Wewe na Odipo, nyinyi ni marafiki ama my brother? Ai. Odipo, mimi natoka kwanza. Odipo anafata. Kwa matako tu pup. Which means ni brother yangu. Sio ati which means ni brother yangu. Of course. Yeye mlijuana aje? Hata siwezi sema. Sema tu, siogope, sema tu. Na ameenda hapa. Odipo? Odipo ameenda mbali kidogo kupiga mtaa. Ametoka hapa akiambia father ati sijui amekuwa. Nimesikia amekuwa hapa na demu mwingine na sijamjua. Sasa mimi ndio tulikuwa na yeye. Hey. Na tena nataka kuoa. Hey. Sasa unajua nilikuwa nimeshaambia daddy ati nimepata pia. Sasa tena ukiniambia tu wewe ni chali Odipo, sijui sasa nitafanya aje. Okay, kuna maneno umeongea hapo awali kidogo kuhusu brother yangu. Kwani huyu ndugu yangu ni nani? Mlijuana aje? Unakumbuka first day kutana na wewe? Nilikwambia niko na boyfriend. Uliniambia. Ndio huyo sasa. Sasa mimi ninajua huyo ni kijana mdogo kwangu. Sasa kitu ufanye mimi ni boyfriend yako na ninajua unanipenda. Na ile ni mdogo wangu. Sasa kitu tufanye? Mimi hata niseme for example imagine America hata pia walinitumia message ati mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya. Mnajuana? Wewe huyu ni nani? Unamjua kama nani? Na ndo ndugu. Ilikuwa. Fanya hivi bro. Fanya hivi. Usinishike hivyo. Unaona ude? Mimi ni mkubwa wako brother. Wacha kunishika. Wewe, toa mkono. Unajua fande? Kapo. Nyinyi vijana wawili, Odipo. Nimekuachia asubuhi ufanye nini? Uliniacha niende nitenye kuni. Umetafuta kuni? Bado. Wewe ndio unazunguka na wasichana hapa kwa barabara? Nyamaza. Hapana baba.
Na wewe, ni shida gani nimeona hapa mkianza mbomba kufurana shida gani? Unajua sasa baba huyu ameanza kunyemelea ule demu yangu. Demu gani? Wewe bado unasoma? Bado unasoma? Unaona dadi? Wewe bado unasoma? Mimi nauza ngombe zangu kupeleka shule. Wewe ulikuwa unauza ngombe? Pia wewe nyamaza, I'm now you are now escorting nye. Wacha nuzi hiyo. Hii maraundi ndio imekuja hapa mnapigana tai. Mnapimana nguvu. Pia mimi niko na ukweli. Jembe iko hapa mnafaa muende mlime. Sasa hivi mimi ni mtu mkubwa. Na wenye nimetoka hapo nimekuambia naenda kupiga maraundi. Maraundi hata nimepiga mpaka na makona. Nikapata demu. Hata kupata demu ile siku nilikuwa. Demu ndio nini? Mubibi msichana. Umepata bibi? Eh. Na sunga niletea bibi nione. Leta hapa. Bro naye anasema ati ni demu yake. Wewe. Na ni mtoto mdogo bado anasema. Huyo ni ndugu yako. Wewe bado unasoma. Soma kwanza ukimaliza ndio mambo ya usiano utafute baada. Lakini babasi pia ulikuwa. Hapana, nyamazanga dadia akiongea. Nyamazanga. Unajua? Unajua? Kila mtu amka hapa aende afanye kazi hapa nimemwambia. Wewe? Enda chukua ng'ombe upeleke huko. Wewe tafuta kuni haraka bwana. Lakini nimeoa kufika. Si nimeoa kufika. Mtoto wangu unaweza. Kuanzia saa hizi nimewaambia. Nataka wewe black man. Utafute bibi na wewe umalize shule. Na kitambo black man wewe uoe. Mimi nitakuwa nimeshaoa kwanza. Umesikia vizuri? Mimi lazima nitafute mshikilizaji bwana. Kwa Eric. Lazima nitafute. Mimi ni mzee lazima nipate. Sasa Blackman. Ndugu ni Odipo. Wewe mtu mdogo sana. Soma kwanza. Mambo ya wasichana ngebe. Na wewe kamrira kako hako utaungulia huko. Umesikia? Sawa? Waachia watu wengi. Tanzania. Unasemaje? Mimi sitaki salamu zako. Wewe uko na umalaya sana. Mimi hata mimi unapush na brother wangu wewe kwenda huko wewe ni malaya. Ndipo. Sitaki hata suri.